Hapo tume ya uchaguzi nchini humo imelaani matukio ya vurugu yaliyozuka katika mkutano wa kampeni wa mwanasiasa wa upinzani na mgombea kiti cha urais Robert Chagulanyi almaarufu kama Bobi Wine katika wilaya ya Gulu kaskazini mwa nchi hiyo. Makabiliano hayo yalikuwa kati ya wafuasi wa mwanasiasa huyo na wale wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama waliokuwa na mavazi ya kiraia. Katika mkutano na waandishi wa habari hii leo, Bobi Wine amedai kuwa katika siku za hivi karibuni utawala umekuwa ukimlenga na wafuasi wake, na kusema kuwa hatua hiyo inatokana na kile alichosema ni hofu ya upinzani kuwa na wafuasi wengi. Tume ya haki za kibinadamu ya Uganda pia imelaani matukio hayo na kutaka uchunguzi wa kina ufanyike. Msemaji wa polisi nchini humo, hata hivyo, Kituma Rusoke, amesema, na hapa namnukuu, vitendo vyovyote vitakavyopatikana haviendani na kanuni za jeshi la polisi vitachunguzwa na hatua zinazofaa zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya afisa yeyote atakayepatikana na hatia. Mwisho wa nukuu. Ikiwa imesalia takriban wiki 5 kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo, haya yote yanamaanisha nini? Ili kupata jibu, awali nimezungumza na mchambuzi Elias Lukwago akiwa Kampala. Siku ya Gulu mashambulizi yakawa ni makali sana. Kwa hivyo inaonekana tu ilikuwa kama kitu ambayo imepangwa kwa sababu Bobi Wine alipoingia katika eneo la Gulu, kwanza aliwakutana wafuasi wa NRM ambao walikuwa wanaandamana mbele yake wakimwambia hatakikani sehemu za Gulu. Basi akatoka akaenda wilaya nyingine kufanya kampeni. Aliporudi Gulu ndio akawakuta wanajeshi na wafuasi wa chama tawala cha NRM ambao walikuwa na fimbo, wakaanza kumpiga na pamoja na wafuasi wake. Kwa hivyo unaona ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa tu ya kwamba akiingia sehemu za Gulu atatendewa hivyo na wenzake. Lukwago, hii si mara ya kwanza kwa nguvu kutumiwa na jeshi na polisi dhidi ya Bobi Wine. Sasa hii inatoa taswira gani kuhusu demokrasia nchini Uganda? Hii ni kitu ambayo imeletea watu wengi kulalamika kwa sababu tume ya uchaguzi ilitangaza wazi kutakuwa na uchaguzi, ikatoa hata mpango namna wagombea watafanya kampeni zao. Na yeye Bobi Wine anakuambia amefuata tu mpango wa tume ya uchaguzi. Tulianza kuona mashambulizi kama hayo katika sehemu za Rais Yoweri Museveni ambapo anazaliwa. Sasa tumeanza kuona tena yakitokea sehemu nyingine. Yaani unaona ni balaa kwa upande wa demokrasia, kwa sababu kama mtu amekubaliwa na tume ya uchaguzi kufanya kampeni na anakuambia anafuata sheria, alafu mnaanza kumwekea vikwazo barabarani, unaona ni hali tu ya kukandamiza kwa upande wa upinzani, na kwa hivyo inaletea masuala mengi kuhusu demokrasia nchini Uganda. Na Lukwago, uchaguzi ni tarehe 15 ya mwezi ujao. Tume ya uchaguzi inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba uwanja uko sawa kwa wagombea wote? Mara kadhaa watu wa upinzani wamelalamikia tume ya uchaguzi, ikiwemo Bobi Wine mwenyewe wazi hata katika kampeni akawaambia muache ubaguzi. Kwa hivyo mimi nadhani kitu mwenye tume ya uchaguzi ingefanya ni kuwaita wakuu wa vikosi vya usalama pamoja na wagombea wote, wakarudi wakakaa chini wakakubaliana nini inafaa kutendeka. Tumeona jamii hiyo ikitoa kauli kali baada ya uchaguzi nchini Tanzania. Kabla ya uchaguzi wa Uganda, wanapaswa kufanya nini? Ingekuwa faida zaidi kama jamii ya kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, African Union na Umoja wa Kimataifa wakiendelea kuiambia serikali ya Uganda na vikosi vya usalama walinde amani, sio kuingilia masuala ya kampeni ambayo watu wa upinzani wanafanya. Kwa kifupi tu Lukwago, uchaguzi wa mwaka huu, vijana wanazungumzia masuala gani katika kampeni ambayo yanatoa mwelekeo kuhusu taifa la Uganda? Tatizo ya kwanza ni shida ya kukosa ajira. Utaona wa vijana ni wengi sana hapa. Hata wale ambao wamesoma na kufika kwenye kio chikuu hata kama sehemu za Makerere na vyo vingine hawana kazi. Na kwa hiyo hii ni swala muhimu sana. Alafu kuna swala ya usawa. Kuna ubaguzi kwa upande wa kazi, hata kutimiza sheria. Wengi wamefungwa bila kufikizwa hata mahakama. Na hiyo swala bado ni muhimu sana. Kuna matatizo kadhaa kuhusu namna masuala ya ardhi inashughulikiwa. Watu wamefukuzwa kwenye ardhi na serikali inaangalia. Kwa hivyo kuna changamoto mingi
na au vijana huwa wanahusika moja kwa moja, lakini changamoto kubwa zaidi ni ukosefu wa ajira. Kutoka Uganda tusalie barani Afrika, lakini tuelekea Afrika Magharibi sasa, ambapo kikosi cha usalama cha Jumuiya ya Kimaendeleo ya Magharibi mwa Afrika ECOWAS kimetumwa nchini Benin siku moja tu baada ya jaribio la mapinduzi lililotibuliwa. ECOWAS inasema kikosi hicho kitashirikiana na jeshi la Benin kurejesha utulivu. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa asubuhi ya leo mbele ya ikulu ya rais huko Cotonou, jiji kubwa zaidi la Benin na makao makuu ya serikali ambapo utulivu unaonekana kurejeshwa. Jana usiku rais wa Benin Patrice Talon alionekana kwenye kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali na kusema kuwa hali imethibitiwa. Ningependa kuwapongeza wanajeshi wetu kwa kuwajibikia majukumu ya kitaifa na vilevile kwa viongozi wao walihakikisha taifa limelindwa. Tulisimama kidete pamoja nao na kutetea misimamo yetu na kuondoa vikwazo vya mwisho vya upinzani kutoka kwa waasi. Ahadi na uhamasishaji huu ulituwezesha kuwazuia wahalifu hawa na kuiokoa nchi yetu. Aina hii ya uhalifu na usaliti wa kitaifa haitapita bila wahusika kuadhibiwa. Cette forfaiture ne restera pas impunie. Tangazo hilo la Rais Talon limetolewa mwishoni mwa siku iliyokuwa na utata, ambapo kulishuhudiwa milipuko na milio ya risasi huko Cotonou. Kundi la wanajeshi lilitoa tangazo kwenye runinga ya taifa kusema kwamba limempindua rais. Tangazo hilo lilifuatiwa na hatua za haraka kutoka kwa vikosi vya jeshi vinavyounga mkono serikali vilivyopata msaada wa mashambulizi anga kutoka kwa wanajeshi kutoka nchi jirani ya Nigeria. Vikosi vya usalama sasa vinawasaka wanajeshi waliojaribu kunyakua mamlaka, huku rais akisema walikuwa wameteka idadi isiyojulikana. Wakazi wa Cotonou wameelezea kile walichokishuhudia hapo jana. Inahofisha na kutisha kwa sababu ni mara ya kwanza tumewahi kushuhudia mubashara tukio kama hili. Ni hofu tupu, ni kama ndoto. Kwa sasa ni hofu. Leo asubuhi nilikuwa karibu na msikiti wa Zongo nilipoanza kusikia milio ya risasi. Mara ya kwanza nilisikia boom, mara ya pili boom, mara tatu kakakaka. Nikasema nini kinachoendelea Benin? Na tulitaka kukimbia kutoka pale tulipokuwa bala. Sasa iwapo wakulima wazungu huko Afrika Kusini wanalengwa kimakusudi, bado ni swala linalozua utata nchini humo. Mwaka huu Rais wa Marekani Donald Trump alizidisha mjadala huo kwa kuitaja hali hiyo kuwa mauaji ya halaiki. Ametoa kipaumbele kwa maombi ya wakimbizi kutoka kwa raia wa Afrika Kusini wenye asili ya Kiafrikana, na maelfu tayari wametuma maombi yao. Serikali ya Afrika Kusini inasisitiza kwamba madai ya mauaji ya wazungu hayana ushahidi wa kutosha. Ni swala tata ambalo linalazimisha taifa hilo kutafakari historia yake ngumu na hali ya siku za usoni. Agnes Penda anawasilisha taarifa ya Claire Mawiso kutoka makala maalum ya BBC Africa Eye. Tukutahadharishe tu kwamba ripoti hii ina maudhui ya kutatanisha. Nimekuwa nikiliwazia jambo hili akilini mwangu kwamba ni lini watakuja kutuua au kututesa. Niko radhi nife ili tu kuhakikisha kwamba mke wangu na watoto wangu wako salama. Martinez ambaye ni meneja katika shamba moja hapa katika jimbo la Free State anataka kuhama yeye, mkewe na binti zake wawili. Watu wengi wanaamini kuwa ni jambo la kisiasa la kutuondoa sisi wakulima wenye asili ya kizungu au wazungu kwa jumla katika nchi hii ili wanyakue ardhi hii na kujihifadhia eneo hili. Babu yake na bibi yake waliuawa katika mashambulizi ya mashamba. Waliingia chumbani alipolala babu yangu. Nafikiri alikuwa na umri wa miaka 72, 70 hivi, kitu kama hicho. Na akashika bunduki hiyo kisha akaitumia bunduki hiyo kumpiga usoni babu yangu. Ananipeleka kwenye shamba la jirani yake, familia ya raia Afrika Kusini wenye asili ya kizungu, shamba ambalo waliishi kwa muda mrefu. Waliondoka kwa haraka na kutelekeza mali yao. Watu waliondoka kwa sababu ya uoga, kwa sababu hawataki kuuawa hapa. Miaka michache iliyopita kulikuwa na ukatili, kuuawa na kuteswa na aina ya mambo hayo. Sitaki hilo litokee kwetu. Mnamo Oktoba, serikali ya Marekani ilipunguza idadi yake ya wakimbizi duniani hadi kiwango cha chini cha kihistoria cha 7,500 pekee, ikihifadhi nafasi nyingi kwa jamii ya Afrikana ambao ni raia wa Afrika Kusini wenye asili ya kizungu. Hata hivyo, wengine hawana nia kuondoka.